Ni watoto nyi. Unalokunywa huyo inaonekana ana njaa kiasi gani? Hajaacha hata makombo kidogo. Watu wana njaa mjini sasa hivi jamani. Tukia kijuisi chako tu kidogo tu hivi. Hata kama uko nguru basi ingekukira angeacha hata vikombo kombo. Hamna. Alida, nifanye kama nimesaidia. Wakati mwingine tunasaidiaga. Sawa, haina shida. Uli hapo hapo labda kuibe na wewe. Mashine kama vile vikatuni kwa Tom na Jerry. No. Jamani humu ndani. Tusifanye kama wajinga, sio wenyewe vipi tushasafiri sana maisha haya. Sasa mtu unaekaje hapa juisi yako ghafla mpi unakunywa bila hata taarifa lakini. Huu chawi we. Sasa naambia hivi, aliyekunywa juisi yangu naomba jitokeze na mimi kabla sijaita majini yangu pumbavu. Tunapambana. Naomba ajitokeze aliyokunywa juisi yangu jamani kabla sijafanya lolote. Akaja baadaye kuja kuniomba msamaha. Sasa mambo haya ndo sitaki. Hizi njaa gani hizi jamani? Mara mbili mnakunywa juisi alafu sasa mnajifanya ndo uko faster zaidi. Naomba juisi is come back. Faster. Ujinga sitaki. Hapa ndo tutajuana leo kama nani ni nani na nani ni nani. Kwa heshima na taadhima tulipane tutaratibu. Juisi bei gari ile. Nimetoa mbali mimi, nimeenda kupata matunda nimetengeneza mwenyewe huko ndani. Kuna gharama za kwenda Kariakoo na kurudi. Usinitee hizo juice ajitaje. Oh oh. Hey. Sitaki ujinga kabisa katika maisha haya. Mimi hapa. Wasiwasi ndo kawaida. Hapo boku wako lakini. Sawa ndio lakini unajua kitu vilivyotokea unaweza kaona tembea lakini vipo nyuma. Wewe unaona mwenyewe yani. Waganga wote tumezunguka yani wote yani tumemaliza sisi. Yeye sometimes na wewe pia mwenyewe unazungua ni. Sio unazungua mimi nimekuja hapa ndugu yangu wewe ndo unanisaidia aga. Sawa. Mimi nataka unisaidie. Unipeleke kwa mganga ambaye yule ambaye yeye mganga kidogo mwenye uwezo wake tofauti na wale wa mara kwanza. Sasa hapa kia msingi bana. Mimi leo sitaki tuzungushane siji tupeleke nuku mara huko kashina. Hapa mtako wa pili wa tatu. Nimegundua pale. Yaani tumezunguka kule kote. Unajua kutoka kama hapa kwenu kuna mchungaji mkubwa tu. Sasa unajua mimi ninapokuambia ndugu yangu sio masiala kwa sababu hilo jini limekunywa juisi yangu leo mchana. Tena limekunywa na upepo lenye alionekana. Juisi imekatika hivi hivi. Kwa mchungaji gani? Kuna mchungaji gani mimi anayenijua nikaenda kumwambia sasa hivi akanisikiliza ghafla na matatizo yangu. Kuna mchungaji yuko hapa mtako wa pili 1-2. Nani anayefuga ng'ombe? Yule mchungaji muombeaji yani wa majini anatoa majini mapepo shetani siji mashetani zile mapepo ukinani yani ule yani kimsingi kabisa yani ule yupo vizuri
Nani? Mtu wa majini. Mtaa gani hapa? Wa pili. Mimi ndo nakuelekeza. Yaani usiwe na haraka, mimi ndo nakuelekeza. Au vipi? Ulija ndo Jacobo huyo? Jacobo. Mchungaji yule? Eh, baba. Yule kwa swala lako wewe. Kweli? Usiwe na wasiwasi. Ukifika pale, astaka furahi umepona. Ndio. Sawa bwana. Ngoja niende. Bye. Yesu ni Bwana. Hata ujisifu wewe ni nani wewe? Yesu ni Bwana. Ametutengeneza Yesu. Yesu ni Bwana. Malaika wanaimba na kusujudu. Yesu ni Bwana. Ametutengeneza Yesu. Oh, haleluya. Hapa muona. Kitaza. Muona sasa na hii juisi vile vile na kulikuwa kuna juisi mkashachukua Bwana. Ana mamlaka mbele ya Roho Mtakatifu. Ameshindwa katika jina la Yesu Kristo. Baba, nyumba yako sasa hivi. Wewe fanya unavyoweza. Kwa sababu tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, hakuna chochote kitakachotuzuru. Angusagusa baki yule kama upepo unaweza kashika. Hawezi tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Maana tujikabidhi tu mikononi mwa Bwana. Mimi ni pastor mkubwa. Tushusha vyombo. Naam. Vitu hivi ni vitu vya kupita. Maana alipomwaga damu yake msalabani na sisi wanadamu tukasamehewa dhambi. Oh, haleluya. Tujikamilize mikononi mwake Bwana Yesu Kristo. Baba, katika jina lako Yesu Kristo mfalme wa Nazareth. Baba, umetupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, hakuna kitakachotuzuru. Na Baba, umetukabidhi na kutupaka mafuta na upako watumishi wako wa Roho Mtakatifu, sisi watumishi wako Bwana. Tunakemea, tunavunja madhabahu ya shetani katika jina lako Yesu Kristo. Leo tumekuja kwenye nyumba hii Baba, katika jina la Yesu tunavunja mamlaka yote ya shetani, tunateketeza. Vunja katika jina la Yesu Kristo sana. Niko shakara baba kurinda la baba kukodi ya shikara mama. Rika la kushika katika jina la Yesu Kristo. Oh, haleluya. Tumevunja mamlaka yote ya shetani katika jina la Yesu. Tumemaliza. Ajitokeze sasa. Haleluya Bwana. Ameshindwa. Ameshindwa. Unaenda wapi? Kuja Bwana. Waite watu, hata Bwana alisema watu wengi waje kushuhudia mamlaka yake, kwa sababu tumepewa mamlaka yote katika jina la Yesu Kristo. Oh, haleluya. Tumeshinda umauti. Njuka tu, tuweka mikono chini, tuanyosha mikono juu, tuasahau matatizo. Ba, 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 njuka tu. Bange so sisi, wauni. Nyewe. Wake. Oi, oi, oi. Majita sisi. Sidi agarie sana mso wako. Uchunga visina. Mine pakaziwa na watu wenye fiti na zao. Chembe. Ndogo ndogo na umbea kuja kuombea mimi mchungaji wapi na wapi mimi na mchungaji na uzamaji hapo nje kuze msangu mimi na yule bwana kaja tu. Oh, kama pia jaribu lolienda bwana bwana taratibu taratibu sisi majita wote wote majita. Yeah.